Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mtu alimtukana Mheshimiwa Rais na akahukumiwa kwenda jela ama kulipa faini ya shilingi milioni 7 huko Arusha. Alipohukumiwa alilipa nusu ya faini ile na akaambia aondoke akatafute hela nyingine. Kwa kuwa waziri wa sheria yupo hapa ndani na wanasheria, mimi sio mwanasheria, mimi ni mwandishi wa habari na nimesomea pia masuala ya uhusiano wa kimataifa. Nitaka wanasheria watusaidie kwamba hivi kumtukana rais wa nchi alafu yule aliyemtukana anaruhusiwa atoke akatafute fedha za kuja kulipa, na siku anakabidhiwa fedha zile anaita na waandishi wa habari anapokabidhiwa zile fedha na wale waliomchangia, na baadhi ya wabunge humu ndani wa chama fulani walionyesha wanamchangia fedha yule mtu ili akalipe faini. Kwa hiyo ni wani wewe nadha kwamba alitumwa na chama hicho akamtukane rais, na walikuwa tayari kwamba wana fedha akamtukane. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba kama huyu alithubutu na wakamlipia faini, kesho atakuja mwingine watakwenda kumlipia faini tena. Sasa katika mwongozo wangu Mheshimiwa, najua jambo hili halijatokea ndani humu kwa mujibu wa kanuni zetu za bunge, lakini ikitokea vita nje tutazungumza hapa ndani. Sasa nilikuwa nakuomba sio dharau kwa rais na serikali yake, kwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Naibu Spika, sheria inaruhusu jambo hili kufanyika, na kama mimi leo nikahukumiwa kwa kesi ya kuiba kuku, ama nilipe shilingi 500 ama niende ndani, siwezi kuruhusiwa nikatoka nikaenda kutafuta fedha. Ilikuwaje mtu huyu akaruhusiwa kwenda nje kwenda kutafuta fedha na akachangisha, na bado akafanya harambee na akaonekana kwenye vyombo vya habari na watu wanamkabidhi fedha? Mimi binafsi kama Juma Kamia naona ni dharau kwa taifa letu na tunakokwenda si pazuri. Nilikuwa naomba mwongozo wako, naomba nikatoa angalizo Mheshimiwa Naibu Spika kwamba jambo hili halijatokea ndani ya bunge, na kwa mujibu wa kanuni zetu mimi kwangu naliona ni jambo la dharau sana kwa rais na taifa letu kwa ujumla na kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa kuwa waziri wa sheria yupo na ni mwanasheria mzuri, serikali tueleze ndivyo tunavyokwenda huko sasa. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana. Tuijadili tuone kama nchi yetu imefikia mahali ambapo sehemu ya bunge inaweza kutukanwa na mtu akatoka nje akafanya mchango kuchangisha hela kwa ajili ya kujiokoa na adhabu aliyopewa na mahakama, ili aendelee kuwa huru na iwe yeye awe ni mfano wa viongozi wetu kutukanwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja ili bunge lako lijadili jambo hili. Nichukue fursa hii kuelezea kwamba swala ambalo Mheshimiwa Mbunge Mkamia na Mheshimiwa Lusinde wameelezea ni swala zito linalomgusa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ningependa Mheshimiwa Naibu Spika, msimamo nitakaoutoa ambao utaingia kwenye Hansard uwe ni msimamo ambao unazingatia hali halisi kilichotokea mahakamani. Ningeomba Mheshimiwa Spika uniruhusu katika kipindi hiki cha mkutano huu nitakuja na kauli na msimamo wa serikali kuhusu hilo swala baada ya kupokea hukumu iliyotolewa na hakimu, maana siwezi kusema tu bila kuisoma hiyo hukumu, na vile vile kupata maoni ya mkurugenzi wa mashtaka na mwanasheria mkuu wa serikali, ili nitakachokileta hapa
kiwe ni kitu ambacho kinazingatia msimamo wa kisheria wa nchi. Mujibu wa fasili ya 4, waheshimiwa wabunge, mimi sijaridhika kwamba hilo jambo ni la dharura, na Mheshimiwa Waziri amesema atalitolea kauli hapo baadaye. Basi tutasikia hiyo kauli ya waziri wakati huo.